idakome. Na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji amesema kwamba atamfungulia mashtaka aliyekuwa waziri wa usalama Dr. Fred Matiang'i iwapo misingi iliyotolewa itafikia viwango hitajika. Na kupitia barua kwa vyombo vya habari, Haji amethibitisha kupokea faili kutoka kwa idara ya upelelezi DCI ambayo imependekeza Matiang'i ashtakiwe kwa makosa mawili, lile la kula njama ya kutenda uhalifu na la kuchapisha taarifa za uongo. Haji hata hivyo amesema kwamba atategemea sana mwongozo wa mashtaka ya sheria ya mwaka 2019. Alan Ochanda na taarifa hiyo kwa kina. Siku moja baada ya aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kufika mbele ya wapelelezi wa DCI, idara hiyo sasa inapendekeza Matiang'i ashtakiwe. Akithibitisha kupokea barua kutoka kwa DCI, take charge. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji amesema kwanza atadurusu mashtaka hayo kwa kuzingatia mwongozo uliowekwa mwaka 2019 kabla ya kuamua iwapo Matiang'i atafikishwa kizimbani au la. Sehemu ya barua hiyo inasema na nanukuu, nakala hiyo ya barua itadurusiwa kisha uamuzi ufanywe kwa kuzingatia ushahidi, ukweli, sheria na mwongozo wa mashtaka mwaka 2019. Afisi yangu inatoa hakikisho kuzingatia sheria na kuheshimu usawa wakati wa mashtaka. Mwisho wa nukuu. DCI wamependekeza waziri huyo wa zamani ashtakiwe kwa makosa mawili. Kosa la kwanza likiwa ni kula njama kutenda uhalifu na la pili likiwa kuchapisha habari za uongo. Chini ya kosa la kula njama kutenda uhalifu, DCI inasema na nanukuu, wewe Fred Okengo Matiang'i kati ya tarehe 8 na 9 Februari mwaka huu katika mtaa wa Karen Ngong View jijini Nairobi, ukiwa na lengo la kusababisha hofu na hasia miongoni mwa Wakenya, ulichapisha mtandaoni kuwa makazi yako yalikuwa chini ya uvamizi na maafisa wa usalama, ukiwa na ufahamu kuwa ni uongo. Mwisho wa nukuu. Aidha, DCI katika shtaka la pili dhidi ya Matiang'i inasema na nanukuu, wewe Fred Okengo Matiang'i mnamo tarehe 8 Februari mwaka huu katika mtaa wa Karen Ngong View Estate jijini Nairobi, ukiwa na lengo la kuzua hofu na hasia miongoni mwa Wakenya, ulichapisha kwenye vyombo vya habari kuwa makazi yako yalivamiwa ukifahamu ni uongo. Mwisho wa nukuu. Hatima ya Matiang'i sasa inasalia mikononi mwa Haji, ambaye iwapo ushahidi ulioko utaafikia viwango hitajika na kumshawishi, basi hatakuwa na budi ila kumfungulia mashtaka Matiang'i. Hata hivyo, iwapo patakuwa na shauku, Haji atarejesha ripoti hiyo kwa DCI kwa uchunguzi zaidi au atupilie mbali. Alan Ochanda, KTN News. Balozi wa Finland nchini Kenya, Pirka Tapiola.